Maisha ni kujipanga, maisha ni kujisatiti, na maisha ni kujikaza. Kio kwamba unapitia hali ngumu nyumbani, kio kwamba hali umekuwa ukipitia ni ngumu zaidi, tena zaidi nyumbani, hali ni mbaya zaidi. Kisha kwamba unajipanga, unajisatiti kweli kweli na kujikaza kwa kisha kwamba hali ya maisha yako inakuboreshwa tena zaidi. Jina langu ni MC Wessy na hapa ni Adventist Show TV. Mwenyezi Mungu akulinda, kutunze kila wakati.